Na kwengineko tunaarifiwa kwamba wakazi wengi katika kaunti ya Garissa wanaonekana kutotii maagizo ya serikali ya kutokaribiana, wala kusalimiana ili kujiepusha na maambukizi ya ugonjwa wa corona. Mwanahabari wetu Faisal Abdurrahman anatupa taswira kamili ya hali ilivyo huko Garissa. Naam, shukran sana mwanamisi. Ulivyosema tu, tuko katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Garissa, na asubuhi tuliweza kutembelea ili kupata picha halisi au taswira kamili ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Garissa. Tuliweza kupata kuwa wakazi ambao wanatafuta huduma za afya katika hospitali hii bado hawajazingatia ile agizo la serikali kuwa wakati ambapo watu wanatengamana wasiwe karibu, waweze kuzingatia agizo la kuwa mbali mita moja unusu, ili kuhakikisha kuwa virusi au virusi vya corona haitaweza kuenea au kuambukizwa kwa mtu mwingine. Tuliweza kuzungumza na baadhi wao, na waliweza kutuambia kuwa bado hawajapata hamasisho tosha kuhusiana na virusi vya corona. Kumbuka tu ni agizo ambalo liweza kutolewa na Wizara ya Afya kusema kuwa watu pia wasiweze kusalimiana kwa mkono. Katika shughuli za kawaida katika kaunti ya Garissa, wengi wa wakazi wanaendelea tu na shughuli zao za kawaida ili waweze tu kufanya mambo ya kawaida, wakisalimiana, wakitengamana, na vile vile hata kutoosha mkono. Na tuliweza kutafuta jawabu kwa wakuu wanaosimamia huduma za afya kaunti ya Garissa, wameweza kuzungumza nasi kuhusiana na shughuli nzima, lakini tuliweza kupata tu kunao vifaa ambavyo vimewekwa pale wakati mkaazi anapoingia katika hospitali ya rufaa, anapitia pale kuosha mkono, lakini pindi anapotoka pale tu kufika hapa anasalimiana na mwingine na kuendelea na shughuli yake ya kawaida, na kutotii amri ya au agizo lililotolewa na serikali kwa kutosalimia mtu kwa wakati mtu anapotengamana au watu wanapotengamana, kukaa mbali kiasi kwa mita moja na nusu, ili kuhakikisha kuwa afya yako na ya afya ya mtu mwenzako ni muhimu sana. Na hatukuweza kupata jawabu kutoka huduma wakuu wanaosimamia huduma za afya, lakini baadhi ya wakazi tulizungumza nao waliweza kutuambia kuwa bado hamasisho, endapo serikali ya kaunti inaendelea kufanya hamasisho, wanasema elimu bado ni kidogo, waweze kuzidisha na kutembea vijiji vitongoji katika kaunti ya Garissa ili kuhakikisha kuwa watu hao wanaweza kupata elimu tosha kuhusiana na virusi vya corona. Kumbuka kilomita chache tu kutoka hapa ni kaunti ya Tana River, na katika kivuko cha mto Tana kunao maafisa wa huduma za afya ambao wanafanya utafiti zaidi wakati mtu anapotoka kaunti jirani ya Tana River pamoja na kaunti ya Nairobi. Wanaweza kufanyiwa utafiti, kupimwa joto yao na mambo mengine, ili kujua tu mtu yote ambaye anaingia katika kaunti ya Garissa ameweza kuwa na afya kamili au afya tosha wakati anapotengamana na wakaazi wa kaunti ya Garissa. Ni swala ambalo tunalifuata kwa ukaribu, lakini agizo hilo hakuna mtu yote ameweza kulipata, na kila mtu hapa anafanya shughuli yake kama kawaida na kuendelea na shughuli nzima, huku serikali ikiendelea kutoa agizo ya watu kutokaribiana na kutosalimiana ili kuhakikisha kuwa virusi vya corona haitaweza kuenea au kuambukizwa kwa mtu yeyote katika eneo nzima la kaskazini mashariki, hasa kaunti ya Garissa. Mwanamisi.